Hamjamboni wa Kenya na wasalimu. I hope mko fiti. Na kama uko bara kama mimi, nakupeleka moja kwa moja kwenye tukio la Ever Wonder. Jitayarisha na biryani, mahamri pale. Yo, Ever Wonder hapo manze. Wa. Kama umekukiambiwa na wasema manze, nimetapeliwa. Manze please nimetapeliwa. Unaambia ai, budo natapeliwa. Kwa nini fala nini? We. Hakuna kitu rilika kutapeliwa Nairobi. Nairobi kutapeliwa, excuse me, kwa ni kama kitu ya kawaida. Unacheki? Ever wonder why? True story. Siku imeanza hivi manze. Najua, okay, leo sina shughuli za kunitoa nje, lakini sasa juu wiki imeanza. Let me, wacha niandike. Ni plan wiki yangu, ni plan siku yangu, ni juu inaenda. Si ndio? Nifanye vitu productive. At the same time, nishatoka kupiga sala. Unaona? Juu siku imeanza, nitoka kupiga sala. Kidogo kidogo ndio call. Kuangalia namba yenye sijasave nikajua, okay. Hapa labda God amejibu maombi yangu. Wacha nishike lakini kwa optimistic. Sauti ya demu hiyo. Hello, we ni Prince, ndio? Manze Prince, it's been long bana, eh? Unakumbuka manze, mimi ni so and so, tumefanya naye mission, pale, sijui, Kitengela, tukio sita, and all that. Okay. Yani ana get familiar na mimi, but at the same time, mind yangu, haiko, COVID ananiambia, ndaka yangu aniambie, ni nini hiyo, andaka tufanya, nona? So namsikiza lakini, hata jina nisha sahau, menimbe jina lakini nisha sahau, mind yangu ko, ni haji niambi yon project gano ndaka tufanya nayo, nona? Kido kido ananiambia ni haji Prince, kuna tenda fulani, nataka nikupatie, nona? Juu huyu madhamu yako nafanya hii tenda ni msik, so nona nikupatie juu, I can trust you. Okay, tenda. Sijai fanya tenda lakini I can try. Nona? Ha! So kana ambi, okay, tenda maze this term, 1.2, next term, the same, third term, the same. So in total, 3.6. Bas, najua manze, uni goda mejibu mumbi yangu, najua manze mi nimeomoka, yani 2021, ikiisha inashakama manze nikona nyumba, yani nimesettle, yani rent, nimekata. Unacheki? So, Prince, akanimea, Prince, fanya hivi, kuno mse, who happens at the same time to be the pastor, ye ndo utu supplier food, unaona? Na so ndaka umpatie, umambia atulete 60 bags of beans and 40 bags of ndengu, unaona? At this amount of price. Okay, sawa, ina shida. And before alete, uo mada kwa nampatia ngadoa mafuta njo akam, anakam, unaona? Then akikam, mini kupatia do, unampatia yake, alafu, wanachukua yako. Good. Manze kata simu, manze nishapiga sala, manze nimerudisha shukrani, manze maombi yangu nimejibiwa, manze nimeomoka. Wewe. Nikampigia ni aje, mi ni so and so, nimepata nambako na so and so, na nini nataka, anataka maze ulete 10, I mean food, hapa precious blood, akamwambia shule bidhaa precious blood. Sawa. Pesa ya mafuta, tukabagain. Sawa. Siku anawe kabaki, nimeomba family members, unaona? So dadada, imetumwa. Kani memanze si hata ungeze pesa ya watu wa mkono kuingiza magunia na nika memanze buda njora ni manza job leo. Lakini, ukifika tu hivi, mini kipatua dozangu, mina kupatia zako na usto hivi masoti. Fit. So kani mbenaje, nipatia 2 hours. Nika pigio dem, niaje, chaswa tumseni na nini. Wadema kanambia mazi hata njotu menda bank, njotu naelekea bank saizi, tumetoka board meeting. And, mkifika tu hivi, malizane, I mean, food ikam, nina kupatia zako, malizane. Good. Mima roo shower, nina ni da, maka precious blood pale riruta. Kufika, nika pigio dem, kwa mbenaje, nimefika, kanambia nipatia daka, kidogo na kam. Story na watchi hapo, da, 5 minutes meisha. Aja show up. 10 minutes meisha. Kona, okay, sawa. Haina shida. Kupigele namba ule dere, nijua kwa api, mteja. Bata kwa mege interest yangu, jini kwa mambuaje, ni pasta. Nikona, okay, sawa. Kupigia u dem, mteja. Kona, okay, sawa. 30 minutes kaisha, ngambia buda, wewe, uchie, bunda nishe pali ofisi iko.
mbako wapi? Kwa huu ma huu matron. Matron mazeni kafika kwake. Matron akaniambia niaje buda. Sisi kama ni food atukulangi ndengu. Na food yetu tayari imeletwa. Lakini maybe ni primo. Wah! Nikakuwa hopeful. Baga primo. Ada nimepita wochi ziongelesha wochi nimeenda mako ofisi. Hey, nikasema niaje? Mimi ndio so and so and nimepata tender ya food and all that na nini? Tafadhalini. Kunaendaje huko? Kaniambia manze, kama ni food yetu ilishafika na hakuna mtu mwingine, tunangoja food na mtu wa tenda mwenye tuletea food si wewe, na ninamjua. So kama umetuma do, usitume do. Naona na umetapeliwa. Bas hapa sasa ndio kasink, nikapiga sambu yenu yote moto, nimetoka kokote mwehoko mpaka huko tena, yani sija notice mazeni utapeli. Hapo ndio nikubali yenyewe, sawa. Mtu yote unaweza tapeliwa. Unaweza tapeliwa. Uwe nani ama nani, uwe mwenyeji ama nani, unaweza tapeliwa. Na manze kama mnatapeli watu. Mwache kutapeli watu. Watu wanatia bidii manze huku Nairobi na nyinyi mnatia bidii kutapeli watu. Mwache kutapeli watu. Ever wonder why?